Ni taarifa ambazo kwa kweli zinazidi kusambaa mitandaoni kwa kasi zaidi, na hii ni kutokana na ajali mbaya zaidi ambayo imetokea katika kaunti ya Busia siku ya leo. Ajali imeweza kuhusisha basi aina ya TAHMEED pamoja na oil tanker ambazo ziliweza kugongana ana kwa ana, na ripoti ambazo zinaendelea kufikia meza ya victims zinasema kwamba huenda watu wengi zaidi wameweza kuyapoteza maisha yao, lakini kile ambacho kimeweza kudhibitishwa kufikia sasa hivi ni kwamba dereva wa lori hilo la mafuta ameweza kuungua na kuaga vibaya zaidi. Ni taarifa ambazo kwa kweli zinazidi kusikitisha, huku wengi wakijitokeza na kulaumu barabara mbovu za kaunti ya Busia na kusema kwamba serikali inapaswa kufanya kitu katika barabara hizo. Ni taarifa ambazo kwa kweli tunazidi kufuatilia, na tunaomba kwamba wale wote ambao wameweza kupoteza maisha yao wakapumzike pema peponi, na wale ambao wamepata majeraha tunaomba kwamba wakapate nafuu ya haraka zaidi. Bado tunafuatilia taarifa hizi na utapata ujio wote kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tunavozi upload, na bila shaka ndani ya Victim Pulse you will be updated. Au sio?